Majalo. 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 Nani? Ni mwana. Mwana? Haya, njoo nifungulie. Ah. Ndio. Mbona usipo? Shida nini kuja usiku nyumbani kwangu? Mimi uko na kutoka nishati bwana na mume wangu. Na ndo maana nimekuja hapa. Lakini mwana, wewe ni mke wa mtu. Alafu pia usiku mkubwa sasa hivi. Kwa nini usiende nyumbani? Niende nyumbani? Wewe babangu unamjua. Babangu unamjua mwenyewe. Yaani sitaki sasa hizi niende nyumbani nikamtie pressure. Na ndio maana nimeona sehemu sahihi kuja ni hapa. Ninaomba tu nipe hifadhi hapa nilale. Kwa sababu ndio sehemu ambayo unahisi mimi ndio sehemu sahihi. Naona kama itakuwa matatizo juu yangu. Au hujafikiria chochote? Nisizani kwa kutoka na tatizo. Kwa naomba tu niache nipumzike mpaka kesho asubuhi. Sawa, wewe utalala basi hapo. Mimi acha nikalale kwa mwenye hapo chuma ni pale. Sawa. Msala. Hakuna mtu hapa. Hiki chuma kimeenda zake babu. Unamaanisha nini? Eti. Sasa uelewi nikisema hamna mtu. Ah, sasa mwenye anakufaje kwa mfano? Anakufaje mwenye? Unauliza anaanzaje kufa? Mzee, kifo hakina taarifa. Ameshafariki huyo. Umsala huyo. Mwana. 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 Wewe. Unachotaka kukifanya wewe ndio msala zaidi. Naomba akisikia huko nje. Tumekufa na sisi. Sasa mwenye, anakufaje chumbani kwangu mimi huyo? Anakufaje kwa mfano? Eti. Ah ah.
Naomba. Hivi. Kuna kitu gani unakuja kususisi? Kitu kusu nyinyi? Kitu gani vipi? Kwa sababu mimi najua nyie mnaingia, mnatoka mnaenda na shughuli zenu na mimi naingia natoka naenda na shughuli zangu. Haya kitu gani kingine? Unatufuatilia sendia. Hivi. Kilicho kufanya utoke chumbani kwako uje chini ya mlango wa chumba chetu kitu gani? Umeniona? Umeniona? Oya naomba. Jiangalie ujue. Sema tumekuona au hatujakuona. Siku mimi nikigundua unatufuatilia. Hii dunia utaiona chungu. Ha? Na utachelewa sana kugundua. Kwa sababu mimi sina muda na nyie. Haya niwafuatilie nyie kwa lipi mlokuwa nalo? Niwafuatilie nyie mnanizidishia nini mimi mnanipunguzia nini mnanipa kijio? Nyie vipi? Naomba. Jiangalie ujue. Wewe upeke peke wako ufanye huko nje. Habari za kutufuatilia hatutaki. Upeke peke? Nimekupake nyweni lini? Mmetoka na mashetani huko mlikotoka? Em tokeni mimi hapa msiniongezee kisirani. Vipi? Chana. Naona ghafla ni kweli mzee wangu. Nani? Kwa kwangu. Ya mwona, ajali. Jana tulipishana kidogo usiku na yeye akachukua maamuzi ya kuondoka pale. Lakini sikuwa na wasiwasi sana kwa sababu nilijua tu kimbilio lake kitakuwa ni mimi. Na ndio maana leo nimekuja. Ina maana kaondoka usiku. Yeah. Ha. Watu tusiku hizi vipi? Ina maana hawajahofii hata usalama wao. Eh? Anajiondokea usiku na jabu anatoka tu. Kama matatizo ya kawaida ndani ya nyumba. Kwa nini asilale pale pale akasubiria mpaka asubuhi? Kwa nini aondoke usiku? Hajihofia hata usalama wake mwenyewe? Basi ni nini? Mtu akusikia. Okay, sawa basi. Acha mimi nirudi. Mimi nitaangalia nyumbani. Uende kwa mimi. Labda pengine. Hakwenda mbali labda karibu. Nitalo tokezea utanieleza utaniambia. Basi haina shida mzee. Haya. Haya bana. Haya. Usije ukaacha kunielezea ile atakayotokea. Habari yako shema? Safi, kwema. Ah, kwema kabisa. Niambie shemeji yangu. Ah, vipi? Mwana alifika leo? Siku ya leo sijaonana naye. Ila jana kapita usiku hapa. Kanaambia mmekwazana. Ila kanaambia kwamba anaenda kulala kwa Majalo, lakini sina uhakika. Oh. Sawa basi. Asante sana. Okay, sawa. Pole.
Yani kikweli najuta. Najuta sijui kwa nini ni mwenye mwana kama kuja nyumbani kwangu usiku. Unajua kusema mchanganyikiwa sijui mimi hata niseme vipi. Kwa sababu yani tuache masiara. Unajua msala tulikuwa nao ni mkubwa mno. Ile ni tatizo kubwa mzee. Lakini mwenye wewe unafahamu fika mwana ni mke wa mtu. Hilo moja. Lakini pili sasa issue ni kwamba imetokeza issue katika chumba changu mimi. Emjalia mimi nafanya kitu gani nachomokaji kwenye mtego ni mfano. So siri katika hili tunatakiwa tuwe majasiri sana. Hapa tupambane kiume. Kwa sababu tukicheza tu tumeozea jela. Na hicho ndio kitu ambacho mimi nakiogopa unajua. Kwa sababu unajua kabisa mwisho wa ile jambo sisi kwenda kuozea jela. Sasa sikia. Kwa sasa hivi hapa akili zetu zishachanganyikiwa. Hatuwezi kuamua lolote lile. Tuingie ndani tutulize akili. Alafu tutajua tunafanya nini. Nitolee mke wangu. Namtaka mke wangu. Lakini mke wangu kivimbo sasa. Ah, unajifanya ujui, si ndio? Majalo. Sikiliza. Siku nikigundua kwamba mke wangu yumo ndani. Ama zako, ama zangu. Umenielewa? Yani kikweli mwanangu nimeogopa sana yani. Kumwona Rome kunje. Nimechanganyikiwa kishenzi mwanangu. Unajua Majalo. Sio wewe tu uliogopa. Yani mimi binafsi niliogopa sana. Na hii sio kwa mimi na wewe. Mtu yoyote yule angeogopa. Kilichotusaidia wakati Rome amefika pale. Mimi nilisikia sauti yake. Hivyo nilitega na kusikia mazungumzo yote. Nilipogundua tukamfuata mke. Mimi nikaingia chumbani kwako na kumhamisha kimwana. Ndipo nikaamua kumpeleka chumbani kwangu. Lakini mwenye, unajua mpaka Romeo kulifuatilia swala. Kuna kitu kinaendelea tayari. Tusipokuwa makini hapa. Kuna kitu kitatokeza baina yetu sisi. Huu ni msala.
Lakini mimi nadhani tuwe makini sana na naomba. Tusipokuwa na makini atatufanyia kitu kibaya. Lakini kwa mpaka mumeo amefika hapa basi atakuja tena. Tunatakiwa tufanye kitu. Kitu gani? Uwe niachie mimi. Tajua tunafanyaje. Sio chochote yani. Sio eh wala bia. Unajua kusema umechanganyikiwa ni mimi sijui hata niseme vipi. Nikiangalia unajua huu ni msala. Sikia. Hapa tunatakiwa tufanye maamuzi ya kiume mjue. Bila kufanya hivi tunaweza tukaozea jela. Kukutwa na maiti ndani ni kesi nyingine kabisa. Tunachotakiwa hapa ni kumtoa undani kwa aina yoyote ile tunayojua sisi. Tutafute sehemu yoyote tukamfukie. Mwenye. Kumfukia tena? Kama kumfukia unaona mazingira magumu. Vipi tukikutwa na maiti undani? Ni maiti itakuja kuvimba undani, itakuja kupasuka, mtaa mzima watapata habari kafia geto, ndo kauli itakayo trend huko nje. Sikia, mimi sipo tayari na msala huu. Japo maisha ya mtaani magumu, ila jela sio pazuri mzee wangu. Tunatakiwa tu timing usiku mkubwa sana tumtoe undani kwa aina yoyote. Alafu sio kumzika. Tunakwenda kumfukia popote pale. Basa. Amna shida. Acha tufanye hivyo lakini. Mambo. Safi. Naona soko kawaida yako ghafla sana. Ghafla mimi kuja hapa? Ah, yani umenipigia simu afu umefika kwako. Soko kawaida yako na ndani unajua kuna ujenzi leo eh? Humu ndani. Kuna mafundi wanakarabati. Yaani mama nyumba leo ametushtukiza sana, amekuja na mafundi wake ndio hapo ndani hivyo wanakarabati. Bora uende nyumbani afu mama nyumba ataenda kwa nitakuta. Na hivyo leo wewe niambie kweli. Ndani kuna nini huko? Baby, uniamini mimi? Yaani katika hilo sasa kwa mimi hata kidogo. Tatizo sio mafundi, ni mama mwenye nyumba. Tatizo akija akikukuta hapa, mimi naamishwa ndani. Unajua Maza House in the building. Mimi wewe tu ndo roho yangu, sina mwanamke mwingine. Kwa hata kuniamini. Sasa subiri. MJ. Uyu hapa mwalisi. HMJ. Ndani siku na mafundi? Na mafundi ndio. Shem. Naona mtetea pia. Kiamu kuna mafundi ndani. Mimi nimemwambia hataki kuniamini. Alafu wametushtukiza sana leo. Nimemwambia Maza House yupo ndani anakuja na mafundi ghafla. Na yule umepigaje hapo? Yupo ndani. Shem kwa ajili yako. Asante sana. Sio kwa ajili yako.
Eh. Aha. Kwa hiyo ikawaje? Wewe usiniambie. Kwa sababu sema mama. Lali saizi vipi? Ah, sina hata huo mpango. Hapa kwanza nina kijambo changu. Ebu subiri kwanza, subiri mara moja. Subiri. Nitakupigia. Shoga yangu, nimenikaa hapa. Kina majalo ndani wana maiti. Maiti? Oh, ulijuaje? We, nimemuona. Tena nimemuona. Mwanamke mwenyewe. Kwa sababu maiti mwenyewe mwanamke. Mnene. Sasa sijui kama tashaa vimba yule kwa sababu kafa. Maana mtu akifa nasikia na vimba. Mnene. Mwaupe. Mwanamke mzuri huyo. Washamua. Washamkatia uhai wake. Watu wabaya wa. Na inafunikana, wale saizi wamechanganyikiwa. Wamechanganyikiwa hawajui ile maiti waipeleke wapi. Lakini naamini hapa, sina muda wa kuoga, sina muda wa kula, sina muda wa kufanya chochote. Wale kwenye ni wangu. Na shoga naeka mguu wangu. Mpaka nihakikishe ile maiti wameipeleka wapi. Nikimjua mwenyewe,
Ah, langu haligandishi. Wewe unaamini ya watu? Siamini. Kama umeweza kumuua yule alionaye, usishangae na sio kaja wakatuvizia usiku kaja wakatukaba sijui majambazi wale. Mimi hata siwaelewi elewi. Kwa taarifa yako, huyo mtu unayemtafuta sijui kama ni mwanamke wako, mkeo, dada yako, mimi sijui. Ila ninachokifahamu mimi namjua alipo. Unajua yuko wapi? Yuko nyumbani pale magetoni. Na kwa taarifa yako, kwa habari zenye uhakika, maana hizi sijazisikia kwa mtu wala sijahadisiwa, nimezishuhudia kwa macho yangu, mtu wako wameshamuua. Unaniangalia nini? Sijaua mimi? Aku. Ni wao. Za saizi dada. Salama, kwema. Habari yako? Nzuri. Vipi? Yumo ndani? Hapana. Kwani hamjapishana njiani? Hapana, sisi tumetokea hivi. Basi itakuwa kwa sababu katoka mbele si mrefu hapa. Yaani hata hiyo kona hiyo hapo kwa mzee Kombo hajapinda vizuri. Okay basi, siwe. Sisi ni maafisa wa polisi kutoka kituo cha kati. Unatuhumiwa kwa kosa la kuhusika na mauaji ya binti Mwana Semfuko. Tafadhali, tii sheria bila shuruti. Ah, mimi si. Hey! Fresh, baby. Fresh, hecho. Kama kaa? Ya. Mambo, shem. Safi. Sasikia mbea. Na mwagisina ya kidogo najua. Sasa hivi? Ya lafu muhimu sana, ma. Basi po, wacha ni mtuwe shemeji yako. Narudi sasa hivi one time. Kaza lakini, ma. Oh.
Unajua mimi mwenzako siko sawa kabisa pale. Yaani wewe zamini nimekaa zangu pale. Sijui kama nilikuwa niko na mawazo, sijui kama nilikuwa niko kwenye ndoto sielewi. Lakini issue kubwa ni kwamba nani mwana? Unakujia taswira ujue ndoto ujue mawazo mpaka sasa hivi umenifunga sielewi yani hapo. Imenijia taswira ya mwana. Alafu kiasi kwamba oya. Wewe zamini mwana kaja hapa. Kaja usiku tumempokea hapa, baada ya kumpokea kalala geto. Baada ya kulala geto kilichotokezea sasa. Hawezi amini mwana kafariki geto mwana. Yaani ninavyokuambia mpaka mume wake nikatuletea polisi ndani. Yaani hapa nipo nawaza mpaka 7 sielewi ilikuwa ndoto, mawazo, yaani kweli yaani sielewi yaani mpaka muda huu hapa. Mimi nikwambia labda isikupe mawazo sana katika kichwa chako kwa sababu ni mawazo tu. Hayo ni mawazo yako, umefikiria sana. Lakini pia unamwaza sana mwana. Alafu umeshajua tayari yule ni mke wa mtu. Mimi nikushauri uachane naye tu yule mwanamke. Usimwazie sana. Kwa hiyo nipo ndani, acha nikafue mashuka kwanza. Mwana, ni wewe ya? Na mimi ndiye. Umefika je hapa? Nimegombana tena na mume wangu. Umegombana tena? Lakini mwana, kwa nini sisoje hapa? Kwa nini usende nyumbani? Mimi nimekuja hapa kwa sababu najua ndio sehemu sahihi amekufika. Na ndio maana nikaja. Em, naomba unipokee. Lakini mwana, wewe ni mke wa mtu sasa hivi.